ilahi ya manani. Mama, mambo shosti. Za kulost. Za home. Nzuri, keti. Asante. Shosti nambie mapi, mapi. Kwa mjua yule mamake... Mamake nani? Mwake Salma? Huyo mwake Salma. Yani pahali ambapo chaketi, mtoto wake yuko. Juzi basi nikampata disco ni alikuwa amevaa pencil. Disco na lina slam? Unitaha chita swala? Teno amevaa pencil maji. Mimi sijamuona mwake Salma akienda nani disco. Uongo, kwani hivi mimi sioni, sina macho. Labda umemfananisha. Sijamfananisha, kwani simjui. Atamfananishaje na mmoja akitembea kuna mtoto. Kwenye mtoto huyo kuna mtoto wake. Hivi niseme hata kama yuenda shule yuenda naye. Wajuaje kama yampeleka alafu arudi. Na si vizuri basi yule mtoto wa Kiislamu wa usiku wataka msikiri mtoto wake. Hata anafundisha mtoto tabia mbaya. Kama yamba pencil na mtoto bado ni mdogo. Akikuwa sasa kwa vento hizo. Sasa vaa vishuti huku ukitembea huku mapaja yako nje. Uti tena watoto wa Kiislamu. Ukifika kwao, wanketi wajistiri. Lakini, diskoni, penseli. Tena walikuwa anacheza kwa? Walikuwa anacheza, sasa mtu akienda diskoni anafanya nini? Sio anacheza. Mimi sijamuona Mashaka na mimi Salma akienda diskoni hata siku moja. Shamoto acha na basi mimi nilikuwa nimetuma dukani pale nikataka nikapitie vitu vya ibada. Kabla tujaachana ni Mashaka Salma yupi mwenye alikuwa mama mkubwa? Kwani wewe hujui Mashaka Salma yule ambaye ni ndugu yako, humjui? Huyu dadangu. Mimi naishi na dadangu lakini huwa aendi diskoni. Wajali basi twende pole pole paka pale. Asa, nenda nenda pale dukana pale. Kwa ndapo dukani kuchukua vile vitu vya ile shughuli. Sasa niliwaambia yeye kama vile alitoka. Sawa, kwani harusi lini? Si eti shwa leo. Harusi ya kesho. Na hakosekani basi. Nitamwona ngoja nitaona. Haya, mimi pale kwenye wa kuna wale wenye masjima haya sijui nini. Na huyo mwanawe. Dada yangu anzi kujaribu. Sawa. Tuonane baadaye. Haya. Msodi ni mchungu. Jiwe nawe. Sasa mambo gani wananiambia? Si utupe kwani ni lazima. Haya mama. Mimi nachoka bibi bwana nitakwenda zangu kwanza. Mbona uko shughuli? Ah mama mama, ndio yule. Ah. Habari yako dada? Salama dadangu. Shikamoo. Salama. Vipi? Poa. Nitakwenda zangu hata nimekuona yeye ndio wendo anika. Kumbe wendo waje hapa mwanangu. Dadangu vipi? Poa. Basi kuna habari mbaya nimeipata hapo chini kijiweni. Habari gani tena? Nao marafiki zangu. Ah, marafiki zako kina nani? Wanasema wamfundisha mtoto vibaya. Kina nani wale? Wale nani? Fatima na Zaid. Watu wanatafuta shari kweli. Kuna wajanti. Hao wametangazwa hapa mtaa mzima. Hao kazi yao ni kusengenya watu. Hebu niambie. Walikuwa wanasema nini kuhusu mimi? Wanasema wewe unapenda kumfundisha mtoto vibaya, waenda madiskoni. Mimi? Harusi hujaialikwa, waienda. Mimi huyu. Wewe na nashangaa kila siku nakuacha hapa ndani. Wao wananitafuta, au hawanijui vizuri hao. Wanisengenya mimi. Yaani hivyo, yaani mimi wana wamekosa mambo ya kuongea basi wanaanza kusumini. Hawa sema watu hawanijui. Wajaona pressure. Hawanijui wewe, ngoja mama. Hebu wao wanapatikana saa ngapi hawa wasichana? Kitu kama saa 10. Pale chini kijiweni. Saa 10. Unajua? Wewe ulikuwa sema kijiweni wapi? Si unipeleke huko mahali. Sawa, twende. Hao watanitambua hao. Sawa. Wao ni wale. Wao wanaonyesha pipi. Wao ndio. Naenda dada. Au nenda. Lakini kitu lazima uje hapa. Nimwambie tena. Nilimuona siku. Utamwona tena, maana hakosekani. Kutoka kia mpa, kile kipesi, ile kule sana kulikuwa na ale matiti ya wale mawale. Nakwambia jioni atakuwa yupo hapo, hata kosekana. Kwani leo kuna harusi wapi? Kule, si sasa utachukua nini? Mama atakuja kweli hapa. Mimi nakwambia watakuja, wewe tulia. Sasa tumeambia hapa ndio vikao vyao hapa. Tutasubiria hapa hapa. Kama watafika hizi ndio saa zao, hizi si saa 10 sasa. Nyamaza. Sina kwa nini
Sijapotea mwanangu, hakuna michongo. Haya ni kubaya sana. Serikali yenyewe ndio hii imekauka namna hiyo. Mwanangu hakuna jili mwanangu kabisa. Vipi mimi nime train mambo na karate kidogo, hata uwezi kunifanya personal bodyguard ama. Unataka kutaka pesa ngapi? Maana sasa ulinzi. Dogo tu sana najua mimi mtu wako kutoka kitambo. Watu wananizingua sana. Mimi nipo kwa ajili ya wale watu. Hata mshahara kidogo mimi hata kula kidogo tu ya kwenda kanisani pale kutoa kwa fiema kidogo. Bibi akishapata kidogo pale ya kula mimi nitaridhika na hiyo. Au sijali. Mambo ya kiomboa nitakushukuru. Sasa chukua namba yangu basi wewe. 07 96 32 32 tena 31. Kusawa hizo namba. Sikosa, nitakuwa nasubiri pale. Ukipata tu kamtaji kokote ama kazi yote ile ya dharura wewe nishtue. Nipo kwa ajili yako. Hayo acha ni sifu kabisa ina. Wewe ndio usijali. Mambo yatafanyika. Sifu wale Alex hapa, Alex madama. Ah, kwa hiyo nashukuru sana msao. Pamoja.